Hongera sana ndugu yangu. Hatimaye leo unauaga ubachela na kuingia kwenye ndoa. Kwa kweli nina furaha sana kuona sasa umetulia na Malaika. Asante sana Alex. Hata hivyo, unajua nimehangaika sana wanawake, lakini Malaika iko tofauti sana. Yaani mwanamke anayehakikishia kuwa hajai kuguswa na mwanaume yeyote. Kwa hiyo bikira yake ndio imenibadilisha na kunifanya niingie kwenye ndoa. Sam, bado unaamini mambo ya bikira katika karne hii? Hivi unajua kuwa wanawake ni viumbe wenye siri sana? Kwanza una uhakika gani kuwa hajakudanganya? Alex, mimi na uhakika kuwa Malaika ni bikira kwa sababu nilijaribu kumshawishi tushiriki tendo la ndoa kwa muda wa miaka 5 ya uchumba wetu, lakini alibaki kuwa na msimamo wake kuwa hatuwezi kushiriki tendo la ndoa hadi tutakapofunga ndoa. Na laiti kama angekuwa sio bikira, na uhakika asingeweza kuvumilia miaka yote 5 ya uchumba wetu bila kushiriki tendo. Lakini wanawake ni wasiri sana kaka. Ninajua hilo na mpaka nimeamua kumuoa ni kwamba namfahamu nje ndani. Sawa, mimi sina neno tena, ila nakutakia tu kila laheri kwenye ndoa yako. Asante sana kaka. Basi ngoja mimi nikamcheki Maya namuona, maana shughuli inaanza muda si mrefu. Sawa. Ila shoga yangu, leo umependeza sana. Yaani Samu ana bahati sana kupata mke kama wewe. Asante sana Mona. Hata hivyo namuomba Mungu Samu asije akabadilika baada ya ndoa na kurudi kwenye yale maisha yake ya kihuni aliyokuwa anaishi zamani. Wewe mwenyewe muone, baadaye uanze kujiombea wewe kwanza, unakimbia kumwombea Sam. Alafu, wewe utaenda kumwambia nini Sam, maana miaka yote 5 umemdanganya kwa yeye ni bikira. Maya, hebu nyamaza. Leo ni siku ya furaha kwa rafiki yetu. Hata kumsemea maneno mabaya. Sawa, mimi na nyamaza, lakini maneno yangu mtayakumbuka. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana hii siku. Hatimaye siku imefika na tumekuwa mwili mmoja. Sam, naomba unisamee. Kuna jambo zito nimebeba moyoni na siwezi kuingia kwenye maisha mapya ya ndoa bila kukuambia ukweli. Ni jambo gani hilo Malaika? Mbona unanitisha? Sam, nilikudanganya kuhusu usichana wangu. Ukweli ni kwamba sikuwa bikira kama nilivyokuambia. Ile ilinibidi nikuambie hivyo kwa sababu niliogopa utaniacha. Nini? Hivi Malaika ulikuwa unafikiria nini kundanganya kwenye miaka yote 5 ya uchumba wetu? Tafadhali sana Sam, naomba unisamee. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda sana na niliamua kufanya hivyo ili kulinda penzi letu, wala sikuwa na nia mbaya. Usiniletee misemo ya kipumbavu kwenye mambo ya msingi. Kwanza kama umeweza kunidanganya kwa miaka 5 kuhusu hili jambo, nitaamini vipi kuwa mambo mengine yote ulioniambia ni ya kweli? Sam, tafadhali naomba unisamee. Kwa sasa tumeshafunga ndoa, ukiniacha itaniletea picha mbaya. Kama ulijua kuwa italeta picha mbaya, usingenidanganya kwa miaka yote 5 ya uchumba wetu. Kwa sasa subiri pakuche. Kesho urudi kwenu, maana siwezi kuishi na mwanamke muongo. Sam, tafadhali usinifanyie hivyo. Sasa wewe ukiniacha ni nani atanioa tena? Mfuate aliyekutoa huo uhusiano wako. Sitaki ujinga mimi.